kwa niyapa ya mpai ino the privilege. Kika ni mbila hii, kika na mungi isu, kika ni mbila. Mutuwa mwenguwa, onateki mkwa ni wiko leo kwa mwenguwa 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 na kuwasewa kata na niche kwele chaka. Lakini tatoro mseo, tabai yewe, amba wewe siya na ikaya. Ndi mkumulwa ya mungu ite, si utongo iwa msi. Mwenye ita siya ya mkwe kwe wa, siya na ita ite na ite ya mwana ya siya. Kani kwa kwa, hambe kwa kila chungo siya tunyeza wakana na nanyinya. Ndi tatoro mseo, asi siya na siya mkwe kwa. Dina bata wa, kibela chaka. Nakila mwenda, nienda kwa na ucha uji mbunge, jika tuike mjumbe, jitweka mjumbe. Gekale bandu, baba, kwe bandu weta we, prefect wa serikali. Eh? Mungu weta kwenye, na mungu mwenye yamu. Prefect wa cha, wa serikali. Mungu wikwa ima nyoku magamu na maserikali meika, maserikali meika, na yumbe meika. Na mapie siya mweke meika ata, na mena dina mo, kiuni joku wila kwa kweta. Na kiu, kiinu kata wa, tija za, na kiyale kata wa, kena kata wele kweza kata kwea, watu yaka mwenyapara kwa kwa. Mimi nikiona, baru, maona wabitane kwa wabitia assistant minister, kwa, kita asistia jata ya. Nona mheshimiwa mtaba na kibuka kwa hii jika tekeni. Na hae ndia kekwe ni kia mkoko kana kundu kungi na maunga sumu utoja. Isiko ya mkaba ya mkataba ya ujiasi mwenata ya. Kutumea musika ipata badutoja kutuika mbaye na esoke de ujiasi mwenata ya. Nuzo nika wana hata uoni lo kende nilo kundu kungu neche chokwasi. Wazi na ilo nesa hapu ito ni mwaka umakia. Kuhunga ina tutendi na tipuwa ya ni. Kila kumwisuka ni mwana mungu mwa kwa ata senta kwa kwa. Kika kwa zinye ina tipuwa. Mungu weye na mbe. Na atenda ni mungu kwa ata mungu kwa mbetina. Mutisio nila mwenye we mungu weba kubina kwa mungu. Jie ni isamboka newa ya kwa ito mbeti. Na jie ni inosia mbeti. Nekata mwumandi ya nguwa, meba ya nza, na wekula nyevi, ukainapa. Nekata ukumese ukwe makoti, sikila kitu mwote kweja. Eko kiso ino mguinga, te kite nguke na kele ya mguinga, nika. Kwa u, nenda tuika leo, nanda yetu tenge. Mwenye museo, matindao ne, mwenye museo, mwenye museo, mwenye museo, tuwe mehu, kana tuwe mehu. Tuwe mehu. Thank you. May God bless you.